Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Wakenya watalazimika kujifunga kibwebwe zaidi baada ya serikali kuifanyia mabadiliko bei ya gesi humu nchini kwa kurejesha ushuru wa 16%. Bei ya gesi inatarajiwa kuongezeka kwa takriban shilingi 400 kwa kila mtungi kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA, lakini haijaweka wazi ni kiasi gani cha fedha inatarajia kukusanya kutokana na ongezeko la bei ya gesi. Na huku hayo basi yakijiri, ni taarifa ambayo tumeipokea kwenye chumba chetu cha habari saa chache tu zilizopita. Tuelekee kule Nakuru ambako mahakama ya Nakuru imempata aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ishashiri Jane Muthoni na hatia ya kumuua mumewe Solomon Mwangi ambaye alikuwa mwalimu mkuu katika shule ya wavulana ya Kiru mnamo Novemba mwaka 2016. Jaji wa mahakama kuu Joel Ngugi alimpata Muthoni na makosa hayo pamoja na mshukiwa mwenza Isaac Ng'ang'a maarufu kama Gikuyu. Sasa mahakama inatarajia kutoa uamuzi ama hukumu hiyo tarehe 18 ya mwezi Mei. Mwili wa marehemu ulipatikana kwenye shamba la kahawa la Karuntuma, kaunti ya Kiambu, baada ya kuripotiwa kutoweka kwa muda wa wiki moja. Of the deceased. Consequently, I find and hold that both accused persons, namely Jane Muthoni Mushero and Isaac Ng'ang'a Wamboi, alias Gikuyu, are guilty of the murder of Simon Mbuthi Mwangi, that is deceased, contrary to section 203, as read together with section 204 of the Penal Code. I hereby convict both of them accordingly. Na hebu sasa mtazamaji, tuungane na mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nakuru kwa kina cha taarifa hiyo saa kadhaa baada ya uamuzi wa mahakama kutolewa. Ibrahim, nadhani unanipata vema kabisa. Labda tu tuarifu kwa kina, yani zaidi ya kile ambacho tumeweza kuripoti kuhusiana na hukumu hii ambayo iliyotolewa. Na mwanzo na kupata vyema. Mwanzo kabisa ni hukumu ambayo ilifanywa mitandaoni leo hii kutokana na janga la corona ambalo limesababisha kwamba vikao vya mahakama wakati ambapo hukumu na pia kusikilizwa kwa kesi kunaendelea, basi vikao hivi haviendelei kama watu wako hapo. Kwa hiyo ni hukumu ambayo ilifanywa mitandaoni na hakimu ama na jaji wa mahakama ya Nakuru Joel Ngugi, na hivyo basi akaweza kuwapata wawili hawa kama tulivyoripoti, na hiyo hatia ya mauaji. Ni mauaji ambayo yanakisiwa kwamba yalifanyika kati ya tarehe 6 mwezi Novemba hadi tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2016. Mauaji ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya shule ya wavulana ya Kiru iliyopo katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a. Kumbuka kwa wakati huo Solomon Mwangi aligunduliwa kwamba ametoweka wakati ambapo mtihani wa kidato cha 4 ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo mwalimu huyu alifeli kwenda kuchukua mitihani ile kutoka kwa kituo cha usambazaji, hivyo basi ikagunduliwa kwamba hayupo, na siku chache baadaye, siku 8 baadaye, mwili wake ukapatikana katika shamba la kahawa katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Na baadaye mkewe huyu Jane Muthoni ambaye pia ni mwalimu mkuu katika shule ya upili ya wasichana ya Ishashiri iliyoko katika eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, akakamatwa pamoja na washukiwa wengine watatu. Manake washukiwa katika kesi hii ya mauaji ya Solomon Mwangi walikuwa ni watu 4, akiwemo mke wake Jane Muthoni Mbuthi, na mshukiwa wa pili ambaye pia leo amepatikana hatia ya mauaji Isaac Ng'ang'a. Pia kuna mshukiwa wa tatu ambaye tayari yeye alishahukumiwa ambaye anaitwa Joseph Karioki Njuguna. Yeye alihukumiwa mwaka wa 2017, manake mwenyewe alikubali kwamba alikuwa na hatia wakati ambapo washukiwa walipelekwa mahakamani, wakaulizwa iwapo wanakubali mashtaka ama wanakataa. Huyu Joseph alikubali kwamba yeye alihusika katika mauaji haya, na wakati huo huo
wale upande wa mashtaka ukamtumia yeye kama mmojawapo wa shahidi wa wale ambao mashahidi wanaitwa kwa kimombo state witness. Hivyo basi yeye akahukumiwa kwa miaka 7. Tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba tayari amehudumu kifungo hicho kwa muda mrefu, karibu kumaliza. Na mshukiwa wa 4 ambaye ni Nelson Njiru alitoweka hadi leo hii, hajapatikana. Manake alipigiwa simu na maafisa wa upelelezi, akaelezwa kwamba ajitokeze katika afisi za idara ya upelelezi, lakini hakufika. Kutoka mwaka huo wa 2016 hadi leo hii hajulikani halipo. Kwa hiyo washukiwa 4 waliohusika katika kesi hii, 3 tayari, 2 tayari leo hii wamepatikana na hiyo hatia ya mauaji, watakuwa wakihukumiwa tarehe 18 mwezi Mei, na mshukiwa wa 3 ambaye alikuwa ni Joseph Kariuki tayari alikuwa kesha hukumiwa. Lakini kumbuka kwamba manzu, kutokana na taarifa ambayo iliweza kutolewa mahakamani, ukifuatilia tu jinsi ambavyo mwalimu mkuu huyu Solomon Mwangi alivyouawa, ni kisa cha kutamausha. Manake yule Joseph Kariuki alipokuwa akikiri mashtaka, alipokuwa akikiri kwamba alihusika katika mauaji, alielezea ni vipi ambavyo walimuua Mwangi. Akasema kwamba alikuwa tayari amepewa dawa, ile lugha ya mtaani wanasema mchele, kwa hiyo alikuwa hajielewi. Alafu katika gari wakaweza kumnyonga na kamba, na baadaye wakamweka katika gunia na pia kumfunga. Kamba hiyo ambayo ilikuwa imemfunga shingoni pia ikafungwa kwa mti, na baadaye hapo ndipo mwili wake ulipopatikana. Kwa hiyo ni kisa ambacho ama ni uamuzi wa mahakama ambao bila shaka utakuwa ukiangaziwa sana, na pia wakati ambapo watakuwa wakihukumiwa kifungo ambacho watakuwa wakihudumu gerezani, watu wengi watakuwa wakifuatilia. Manake kwa sasa pia tumekuwa tukishuhudia visa vya mauaji ambavyo vinaendelea kuongezeka nchini. Pengine nikimalizia tu nitaje mambo ambayo yalijitokeza na kuweza kuwafunga wawili hawa, ni pamoja na taarifa za simu. Wale wachunguzi na ule upande wa mashtaka uliweza kutoa taarifa za simu ikionyesha kwamba mke wa ule ambaye aliuawa, mke wa Solomon Mwangi, alikuwa akizungumza sana na huyu mshtakiwa wa pili ambaye ni Isaac Ng'ang'a katika usiku wa tarehe 5 Novemba mwaka 2016. Siku hiyo inasemekana kwamba alituma zaidi ya ujumbe fupi 18 akizungumza tu na huyu Ng'ang'a ambaye alihusika katika mauaji. Na wale watu ambao walijitokeza katika kesi hii, wale watu ambao walikuwa mashahidi wa upande wa mashtaka, walikuwa wameratibiwa kwamba wangejitokeza watu 38, lakini baadaye ni watu 21 tu ambao waliweza kufika mahakamani. Na baada ya 21 hao kufika, upande wa mashtaka ukaridhika kwamba walikuwa na kesi tayari na kesi yao ilikuwa ina nguvu na kwamba wangeshinda. Kwa hiyo ni swala ambalo imekuwa ikifuatiliwa tangu mwaka 2016 washukiwa walipokamatwa, na leo hii uwezo ukasema ni haki kwa familia ya Solomon Mwangi aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Kiru iliyoko katika kaunti ya Murang'a. Manake mahakama imewapata washukiwa ambao walikuwa wamesalia ni mkewe Jane Muthoni na mshukiwa wa pili Isaac Ng'ang'a, wamepatikana na hatia ya mauaji. Manzo. Asante sana Ibrahim Karanja, umeelezea vyema na kwa kina, na pia umetupa historia ya kule kesi hiyo ilipotoka hadi siku hii ya leo ambapo hukumu imetolewa, lakini itatangazwa rasmi tarehe 18 mwezi wa Mei. Asante sana kwa taarifa hiyo ambayo tumekuwa tukiufuatilia kwa ukaribu. Tukiwa bado tuko katika kingo za mahakama, mtazamaji, sasa tuelekee kwenye lile zoezi la uteuzi wa jaji mkuu ambalo liliendelea vile vile mapema hii leo, na Profesa Moni Wekesa amehojiwa akiwa ni wa 9 na tume ya JSC. Profesa Wekesa ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar ana uzoefu wa miaka 16 katika sekta ya wanasheria. Amesema ana kiu cha kuboresha idara ya mahakama ambayo itakuwa na ushirikiano bora na idara zingine za serikali. Vile vile amesema atahakikisha atapambana na ufisadi katika idara ya mahakama. Hebu tusikilize jinsi mahojiano hayo yalivyokuwa hapo awali. And you said, I have the mettle to deal with corruption. Professor, tell us about corruption in the judiciary and how you would deal with it. Yeah, thank you for that question. Honorable AG, I cannot really talk about corruption in the judiciary because I do not know it. I have been practicing in the courts for a long time. I cannot talk of an instance where I can say a matter was decided based on some element of corruption. But in all the reports I have read, including the strategic plans, the word corruption features everywhere.
meaning there must be something to do with corruption. So, if there is, one of the ways I would propose that we deal with it is have a continuous discussion on why it should not be there. If we are looking at, say, the staff, the judicial officers, and so on. Then secondly, engage others who benefit from the services of the judiciary to desist from corrupt practices. And this is because if there's corruption in the judiciary, there must be somebody else out there who is bringing it to the judiciary. We should be able to deal with that. And in this respect, I'm happy and glad that the Honorable Attorney General chairs the multi-agency team that is tasked with that, and that would be a good point at which, as CJ, I would want to kind of also get in and try to help make an impact. The third one is automation. Automation, in a way, cuts out lots of other things that could be avenues for corruption. So increasing automation, that would help combat that. But most drastically, Honorable Attorney General, when I hear the word corruption, I'm not sure whether we are serious about fighting corruption. I have never given a bribe. I don't give bribes. In this respect, I have been arrested several times on the highway, taken for traffic overspeeding, traffic offenses. I have been kept in holding cells, Kibera low courts, Naivasha low courts, Eldoret low courts, and this is because I choose to subject myself to the legal process. Having gone through that a number of times, Honorable Attorney General, in 2015, I designed something I thought could help us Kenyans, help the government, help everybody. I call it the Digital Traffic Court. With this Digital Traffic Court, which is app-based, all the traffic officer needs to do is wave down a motor vehicle, tell the driver, ask for the details of the driver, key them in the system. The offenses, traffic offenses are already inbuilt, plus the penalties. Click on that. The driver pays for the offense. The money should be going to a central place in the judiciary or wherever it's supposed to go. And the driver is let to go. 5 to 9 minutes, a driver is cleared from the road. The experience I've had on the road is one of taking about 2 hours. Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, kesho ndio itakuwa ni siku ya mwisho ambapo kutakuwa pia na mwaniaji wa mwisho ambaye atakuwa ni mwenye kupigwa msasa. Kwingineko, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Mazingira nchini inaandaa mswada utakaohusiana ama unaohusiana na uzoaji taka mjini ambao unatarajiwa kukabili changamoto za utupaji taka kwenye makazi ya binadamu na kufaidi washikadau kwenye sekta hiyo pindi mswada huo utakapokuwa sheria. Akizungumza alipozuru jaa la taka la Rostamina lililoko viungani mwa mji wa Kakamega, mwenyekiti wa kamati ya malalamishi bungeni John Chumo amesema mswada huo unanuia kutatua baadhi ya malalamishi ya wakazi dhidi ya uchafuzi wa mazingira na kufanya taka kuwa kitega uchumi. Awali wakazi mjini Kakamega waliitaka serikali ya kaunti kulihamisha jaa hilo la taka hadi kwingineko ili kuepusha na athari za maradhi yanayotokana na maji ama maji taka, huku wawakilishi wa kaunti wakisema takriban shilingi milioni 13 zimetengewa kukabili tatizo hilo. Tunasema ya kwamba hii takataka tuitaki kwa sababu one thing, hizi magonjwa hizi magonjwa yiko sahi COVID-19, corona, hizi vitu zote wanadambu hapa, hizi masks, hizi machupa za sanitizers, masindano zote wanadambu hapa. Kwa hivyo tumeanza kuogopa ya kwamba tutakuwa infected na magonjwa kama magonjwa mengi kama hii COVID inakuja Rostaman. Alafu hapa sometimes unaweza pata box, unafikiri ni box iko na kitu mzuri. Kama last time tukapata wa mtoto, wamekuja wameweka mtoto ndani, wamedambu hapa. Watoto ambao wanakuwa, ambao wakienda shuleni, badala ya kuja shuleni wanakuja hapo kwa dump site.
Mara unapata wamekota chupa, wameweka ndani maji, wanakuja na maji ati wanakunywa maji kwa chupa, na hiyo chupa imetoka wapi? Dump site, ambapo ni hatari kwa maisha yao. Haya maji yanaelekea kwenye mto na pia kwenye visima. Kuna visima hapa kadhaa. Utapata kwa hiyo visima haya maji yanaenda ndani, na haya maji ndio sisi tunakunywa. Tuna magonjwa mengi, magonjwa ya tumbo ambayo yanatuingilia hapa. Sisi wananchi tuna haki ya afya. Kwa hivyo hii hatupembelezi serikali, it is a must. Our health have been violated by this dumping site. The law will obviously has taken need of several activities, and also looking at a legal framework that the counties and national government is going to use in managing the waste, and this is going to be punitive, and at the same time moving from the traditional way of just dumping, but actually making waste to become wealth, or actually converting waste to energy, converting waste to money, and I think that is the way to go. Wafanyabiashara kaunti ya Murang'a wametoa wito kwa viongozi wa kaunti hiyo kusitisha baadhi ya kodi wanazotozwa, kwani biashara nyingi zimeathiriwa zaidi na kafyu pamoja na kufungwa kwa kaunti jirani kutokana na maambukizi ya korona. Wahudumu wa matatu wanasema biashara yao imedorora, kwani hakuna wateja wa kusafirisha hadi Thika na maeneo mengine katika kaunti ya Kiambu. Of Murang'a County, but as you know, as tumefinyilika kwa hii koti ya Mwangi wa Iria, na zile kaunti zingine wamewacha kulipishwa. Tunalipisha kwa shilingi 50 Thursday na Sunday. Siku hizi zingine tunalipishwa 50. Alafu hata hiyo ndio faida yetu. Kwa hivyo hata zile vitu wanatulipisha ni vitu zenye tumelete, na already ni vitu mpaka tumelipia na tena wanakuja kutulipisha tena. Sisi tunafinyirika kama wananchi wa Keno Murang'a County. Mafuta iko juu, hakuna mahali pa kwenda kuingi juu. Tulikuwa zamani tunaenda mpaka Thika, lakini siku hizi tunafika Keno. Na bado kama tunafika Keno kaandiwa na tuarazi juu. Tunafaa tuanga 250 kwa kila gari, na hiyo bei iko juu kulingana na biashara venye iko siku hizi. Hiyo mswada nilipeleka hapo jana, na najua wenzangu walikuwa wanajua, kwa sababu mswada ikifika kwa county assembly ni lazima iwe imempitia kamati inajulikana kama House Business and Rules Committee, na ndio allocate time hiyo mswada ikuja assembly jana, lakini sijui ile ilifanyika kwa sababu members hawakuingia, na hiyo mswada ule alikuwa amesimamia speaker akasema hiyo mswada irudishwe kwa ile committee ya House Business Committee ambaye chairman ni honorable speaker, na uliza speaker kwa heshima kubwa hiyo kitu aiangalie, na ningefurahia akirudisha hiyo mswada katika bunge ili MCAs waangalie hiyo mswada agarau ipitishwe ili governor aweze kupunguza hiyo kodi inalipishwa watu wetu. Nao washikadau katika sekta ya hoteli wanaitaka serikali kuruhusu kufunguliwa kwa hoteli mara moja, wakihoji kwamba kanuni zilizowekwa za kupunguza kusambaa kwa virusi kama vile kufunga baadhi ya kaunti pamoja na mikahawa ni kama kejeli, kwani hali hiyo imeathiri pakubwa maisha ya zaidi ya wafanyikazi milioni 2 walioko katika sekta ya hoteli na kampuni za watalii. Over 2 million people are employed within the tourism-related businesses in Kenya. Unfortunately, these are all under threat. Whilst we understand health and safety is very important, however, hotels, tourism-related companies and restaurants are very stringent when it comes to COVID health and safety measures. We really urge the government, let us save these jobs, these 2 million jobs. Allow international and domestic traveling to continue with either negative PCR certificate or a negative rapid antigen certificate. Allow restaurants to continue operating.
as long as those health and safety COVID measures have been put into place. Allow meetings and conferences to go on. We have to save these jobs. Tourism-related businesses are really hurting. Hotel workers have really suffered, and we really urge and request the government to consider at least for 1 year a PAYE waiver for all the hotel workers. Tukiachana na hayo, ajuza wa miaka 80 pamoja na familia yake katika sehemu ya Katelembo karibu na mji wa Machakos wanalala nje kwenye baridi kwa kuhofia kufurushwa kutoka shambani mwao na jirani yao. Ajuza huyo ambaye anajulikana kwa jina la Kamanthe Motiso na ambaye anaugua anadai kwamba jirani yake ambaye alinunua ardhi hiyo miaka michache iliyopita amekuwa akipigania ajuza huyo na familia yake kuondolewa kutoka kwenye ardhi yao ndogo ili aweze kuichukua na kuiunganisha na shamba lake. Ajuza huyo anadai amekuwa akihangaishwa na kupokea vitisho mara kwa mara kama njia moja ya kulazimishwa kuhama eneo hilo. Ninaomba ngaba na mtua DC wetu, munaka wetu, wote nina mapikia kula. Manisaitie ni wasamba langu inachukua. Kuna jirani mmoja aliuziwa shamba hapa na jirani yetu, tulikuwa tumekaa na yeye kwa muda mrefu na tulikuwa tunakaa na yeye vizuri. Sasa mwenye kuuziwa ndio amekuja akaanza kutusumbua baadaye akisema ati shamba si la mama yangu, na mama yangu alifanyia huko society Katelembo miaka mingi kitambo akuje kupewa hiyo shamba. Sasa sisi tunashangaa, mabarua yote ya Katelembo tuko nayo, ofisi haina shida na sisi, inatuambia sisi tuko sawa. Tukiitwa tena tunawapelekea. Huyu jirani yetu akiitwa atokese yangi anasema yeye ako na pesa mingi huko mbele tunaenda, yeye ameshamaliza. Sasa sisi tunashangaa tuko wapi na tuko inji gani? Tukienda Katelembo tunaambiwa tukae shamba ni yetu. Sasa sisi tunahangaika, tujui tutaenda wapi kwa sababu tuko na watoto wamekufia hapa tukashika hapa. Sasa hata kuna wengine kichwa yao iliruka, tunawasaidia. Hata kuna wale tumeachwa nao ma brothers wa bwana yangu, wengine kichwa yao ni baya. Kuna watoto wengine walikufa wakatuachia, tunawalimia, tunawapea chakula. Tushikishikwa, hata kuna kitu kwa mboma inachukuliwa, hata anatutumia watu wanakuja kutukonga usiku, tunatoroka tunaenda kulala huko kwa kicheka. Saa ingine tunakuja saa ingine tunakuta watu kwa njia wanatuambia tusiende kwa sababu kuko na askari. Na sisi tunaomba hiyo serikali yote ya Kenya ikuje itusaidie. Naam, ndio kiu hiyo ya ardhi hapa nchini Kenya. Taarifa ambayo inatupeleka kwenye pumziko fupi tu, lakini itarejea baadaye. Tuendelee na taarifa zaidi katika sehemu yetu ya pili. Hii ni Mbiu ya KTN. Endelea kuwa nasi.